kidogo wanapata tatizo la kuamua ni nani, kwa sababu hizo malisti ni mrefu sana. Otherwise, I'm satisfied with the process as it is in this polling station. I think so far so good, and I can only commend the officials, the presiding officers and the clerks. For me, I think they have done a commendable job. They done well. Sijui kwa zile vituo vingine vya kaunti ya Embu kama umeweza kupata ripoti kama shughuli ya kupiga kura ilianza kwa wakati unaofaa. Katika sehemu zaidi karibu zote shughuli ya kupiga kura kulingana na vile nimepata kwamba imeanza vizuri. Kidogo tu najua tatizo hapa na pale haziwezi kosa. Lakini by and large, I can say over 95% smooth sailing. Yeah, so, and I think it is the testimony which we can see is that people are peaceful. And that's what we've been urging everybody. So, mimi nafurahi kwamba naona katika eneo hili watu wako gangari na wako wameamua vile wanataka kufanya. Na hakuna mtu anawashawishi. Tumeona pia kuna baadhi ya vituo na kaunti zimeweza kusimamishwa shughuli ya kupiga kura. Ya hivi karibuni ikiwa ni eneo bunge la Rongai. Sijui kauli yako ni ipi kuhusiana na hili. Unajua kama kunalo tatizo aina yoyote, sheria inakubalisha IEBC kutoa uamuzi ambao ni wa kisheria na ambao utasaidia kuhakikisha kwamba hilo process ya kupiga kura itakuwa bila tatizo lolote.